pia hilo mwakilishi wa Moyale mjini naachia security upande wa assembly. Kwanza kabisa nashukuru wenzangu hasa viongozi wa kina mama wale ambao walijitokeza. Hawaja angalia msingi ya kikabila ama ukoo, walijitokeza Waborana, Wagabra na Warendile na wengine pia waliongea na sauti moja na washukuru. Kisa ambacho kinaendelea katika Marsabit County kwa sasa ni jambo ambalo inahuzunisha. Manake zamani tulikuwa tunasikia ama tunajua watu wanapigana kwa sababu ya rasilimali, yani pastures. Lakini kwa sasa yale ambao tunaona kuwaua vijana wanafunzi wa shule kila siku. Na sijui kinini kila sijui ni kisadafa ama na magani, ukiona kila wakati hao wanafunzi wanatembea na watatu na wanatembea na bodaboda katika kwanza ile siku ya kwanza hadi ya leo. Ni nini mimi nashangaa kama mwakilishi wa Moyale na chair security, ni nini, ni nani ambao wanapeana hiyo information kwa hao wauaji? Bona wauaji wana target yao ni wanafunzi? Kwa nini wanafunzi Marsabit County walikosea nini? Inamaanisha yule ambao anatenda kitendo hicho, inamaanisha ataki future ya youth ama future ya vijana wetu. Kama wanakosana rasilimali ama kisimani, sioni haja wanafunzi ama youth katika Marsabit County wawawe. Kulingana na mimi, ukiangalia hawa wauaji kuanzia kisa cha kwanza hadi kisa cha mwisho walikuwa misitu hii ya KWS. Jambo ambalo kinanishangaza sana, saa hii ukienda kuguza ama kuwa ndugu moja ofisi ama wafisa wa KWS watakufuata hadi nyumbani kwako. Je, kwa nini wao hawajawahi kuona ama hawajawahi kupiga ripoti kwa maafisa wa polisi yale ambao kinatendeka katika msitu huu wa Marsabit? Kwa sababu gani hawa wazi wanakaa msitu wa Marsabit? Mengi aliyesemwa na bado utasemwa, langu ni kuomba especially jamii ya Rendile wenzetu na jamii ya Borana na jamii ya Gabra waache kuwana. Maisha ya sasa, maisha ya sikuzi, watu washaacha mambo ya kuwana. Mauaji hayana faida hata kidogo.